yani hapo anangojea tu kipigo chake cha mwisho na atakipata. Biblia inasema hivi kwamba katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 9, baada ya vurugu zote huko juu mbinguni alizozifanya hizo, alipona kwamba haya mambo inaonekana magumu, na mimi nataka niangalao niwepo nitawale kidogo universe hapa. Biblia kulikuwa na vita mbinguni, yani ibilisi aliamua kupambana kupata madaraka, kupata utawala, kupata cheo kwa nguvu, kwa mabavu. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Mikaeli hapa ni Yesu Kristo mwenyewe. Mikaeli ni Yesu Kristo mwenyewe. Na akapambana na Lucifer. Sasa imagine kiumbe kinapambana na ile kiumba. Inawezekana wapi hilo? Sasa nitapigana, sababu kulikuwa na vita kule mbinguni, Mikaeli na malaika zake na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala malipo hapo kuonekana tena mbinguni. Hawakushinda. Wakatupa chini. Biblia inasema ya kwamba yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwa ibilisi na shetani. Ujihadhari sana mtu anapokuwa na majina mengi. Huyo mtu ukisikia mtu ana majina mengi ujihadhari naye, maana huyu sasa amebadilika, sasa sio Lucifer tena, nyota ya asubuhi tena. Sasa anaitwa joka, anaitwa ibilisi, anaitwa shetani. Yote ya majina yake hayo hapo. Mabaya mabaya. Anasema yule joka katupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani. Aitwa ibilisi na shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa tanchi na malaika zake katupwa pamoja naye. Paka leo kuna malaika hapa mabilioni na mamilioni waliojiunga na ibilisi katika uasi, wakatupwa naye hapa duniani, na ndio anahangaisha dunia. Usalama wa mtu ni kukaa ndani ya Kristo. Usipokaa ndani ya Kristo, utaona kinachokuja. Wakati mwingine anaweza kuja 5, 6, 7, 8, 10 kwa mtu mmoja, amechanganyikiwa, anaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu tu, na ibilisi amemsonga. Malaika wa shetani pamoja na yeye. Usalama wa mwanadamu ni kumwamini Mungu na kukaa ndani ya Kristo. Usalama wetu ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu tulisoma na kulifuata kama Mungu anavyosema. Kinyume cha hapo, wengi hatutafika nyumbani, kwa sababu ibilisi alichokifanya na malaika zake ni kuhakikisha ya kwamba wanadamu kama ikiwezekana wote wamwasi Mungu kama yeye alivyomwasi Mungu wa mbinguni, halafu wasifike mbinguni tena. Wenyeji wetu kwa mbinguni, yeye mbinguni sana nafasi, anasongojea ni moto wa milele tu. Biblia inasema hivi kwamba, anasema kwamba dhambi ni uasi. Na ni kweli ibilisi aliasi mbinguni, alimwasi Mungu. Na sasa hapa duniani sana hapo dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Uasi wa nini? Maana dhambi ni uasi. Na kila atenda dhambi ni wa ibilisi. Maana atenda afanya uasi. Sasa uasi wa nini? Biblia kama nilivyosema siku za nyuma kwamba Biblia inajifafanua yenyewe. Biblia inajieleza yenyewe. The Bible is its own best commentary. Inajieleza yenyewe. Katika kitabu cha Isaya sura 24. Isaya sura 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inaeleza sasa dhambi ni uasi wa nini. Maandiko yanasema hivi: tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Haijawa tupu sasa hivi, lakini muda si mrefu dunia hii itakuwa tupu. Na tutaangalia kwenye Biblia itakuwa tupu kwa namna gani. Anasema Bwana anaifanya dunia kuwa tupu. Aifanya ukiwa, yani itakuwa haina watu, haina wanyama, haina ndege, haina chochote. Ataifanya kuwa ukiwa muda si mrefu. Aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake muda si mrefu. Bado hajatimia hili, ni unabii uko mbele. Ataipindua na kutawanya watu wakao ndani yake.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu wa kawaida tu, kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kuhani kwa lugha nyingine tunasema kwa ni mchungaji. Kwa sasa hivi tunasema mchungaji. Mungu hatapendelea kwamba huyu alikuwa ni mchungaji, huyu alikuwa ni askofu, huyu alikuwa mzee wa kanisa, huyu alikuwa ni shemasi, huyu alikuwa mhazini wa kanisa. Hilo Mungu angalii hilo. Haangalii. Alimradi kama mtu hakufuata maagizo ya Mungu, aliasi maagizo ya Mungu, atapokea kipigo sawa sawa na watu wa kawaida tu. Hata sasa kwa kuwa Mwasomora amekuwa mchungaji kwa muda mrefu sana, basi ngoja huu niweke pembeni kidogo. Anasema kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itavyokuwa hali ya kuhani, hali ya mchungaji, hali ya mzee wa kanisa, hali ya askofu, hali ya mwenyekiti wa jimbo, hali ya mtu yote anachoka kanisani. Itakuwa hivyo hivyo, wote watatendewa sawa sawa siku inayokuja ambayo Mungu ameiweka. Sasa kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Najua mnawafanya kazi ndani ya nyumba mlio wengi, najua, na hamwatendei haki wakati mwingine, hata malipo yao kuna wengine wanawadhulumu. Wewe endelea kuwadhulumu tu, inakuja siku. Endelea kuwadhulumu. Nasema unajua mshahara wako na kuwekea, unamwekea yeye hajui kuweka yeye. Unamwekea wapi wewe? Wewe ni benki wewe? Ninakuuliza, wewe ni benki? Lipa mshahara wake kwa wakati. Usipomlipa mshahara wake huyo mjakazi huyo, kinakuja. Kama atakavyotendewa mjakazi siku hiyo, kama akumbucha Mungu, atakavyoshughulikiwa na Mungu, na wewe bibi utashughulikiwa na Mungu hivyo hivyo. Tena wewe ndio unaweza kupigwa zaidi, maana umemdhulumu. Fanya kazi wako. Na mna vijana watumwa pale nyumbani wafanya kazi. Wanakata majani ya ng'ombe, majani si ya nini, wanalisha kuku na kadhalika. Wewe unapiga tu na nadana tu, huwalipi mishahara yao. Unawadhulumu. Sasa sikiliza. Siku inakuja ambayo utapata haki yako. Dawa yake tu ni kugeuka mara moja, kumgeukia Mwenyezi Mungu na ujifunze utendee haki wanadamu wenzako. Tendee haki wanadamu wenzako. Biblia inasema kwamba kama ilivyo hali yake anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae. Ninajua kuna wengine wafanya biashara humu, mnawapunja watu. Kuna wakati nilikwenda mahali fulani nikaangalia. Zamani hizo, enzi hizo, kulikuwa na senti 10 ile ambayo ilikuwa na shimo katikati. Kwenye ile mizani ile ziliwekwa senti 12 zimekaa chini kule. Zinasaidia kutukufanya nini? Kasema kumbe tutapunjwa hapa. Maana hata kama kipunja gramu 2 kila gramu 2 ni kitu nani, ni kiasi kubwa sana kwa watu 1000. Gramu 2000, gramu 2 mara 1000. Sasa ni gramu 2000 zina kilo ngapi? 2 tayari. Wewe unayewapunja watu, siku inayokuja ile kwenye biashara yako ile, unawalalia watu. Naona ile alipendeza, lakini tenda taratibu tu. Ndio taratibu kwamba unawalalia watu kwenye biashara zako, unapata faida mara 10 zaidi. Siku inakuja vile atakavyotendewa nunuae, na wewe pamoja mnafanana tu. Biblia inasema kama ilivyo hali yake akopae, ndivyo itakavyokuwa hali yake atwae vaida siku hiyo. Biblia inasema kama dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, dunia unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Sasa mstari wa 5 anasema hivi, dunia imetiwa unajisi
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Dunia hii imetiwa unajisi, imeharibika, haifai kabisa, maana wakaji wa dunia ambao ndio sisi hapa, ndio sisi hapa, wakaji wa dunia wameziasi sheria. Si hivyo tu, wameibadili amri, wamelivunja agano la Mungu. Ndio maana dunia hii sasa haifai. Kila kunapokucha mambo yanaharibika, yanaharibika. Usitegemee kwamba kuna siku mambo yatakuwa mazuri. Ah, yanaharibika kila kunapokucha. Kwa nini? Watu wakaaji wa dunia wameziasi sheria. Kuna sheria zingine wameziasi, ila hii nyingine wameibadili amri ya Mungu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Lakini sasa watu wanaabudu mizimu, wanaabudu wafu, wanaabudu makaburini, wanaabudu miti, wanaabudu ng'ombe, na miungu mingine wanachagua wenyewe. Wameiasi amri hiyo, na ndio maana dunia hii imetiwa unajisi na itaharibiwa. Mungu asema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, lakini watu wanataja jina la Mungu bure. Mimi ni Mkristo, lakini ni fisadi wa kutupwa. Halafu anaita na pesa za rushwa kwa sadaka kwa Mungu. Na kati Mungu hataki mambo hayo yote, hataki. Anasema mimi ni Mkristo. Kwa kusema ni Mkristo na huko mtu wa rushwa ni fisadi. Anataja jina la Mungu bure. Biblia inasema wazi kwamba hey, wewe sikia. Ikumbuke siku ya Sabato. Hiyo sasa ulimwengu haujaiasi, haujaiasi, ila umeibadili. Anasema sasa badala ya siku ya Sabato kusali na kupumzika kwenye kazi zetu, tutasali siku ya Jumapili. Wamebadili kitu ambacho Mungu mwenyewe hana mpango nacho kabisa. Habari ya Jumapili, hana mpango, hana mpango kabisa. Soma Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo uone kama Mungu ana mpango wa kwamba watu wapumzike siku ya Jumapili. Hakuna mpango kama huo. Wameibadili amri ya Mungu ya Sabato kuipeleka siku ya Jumapili. Mungu akubaliana na kitu kama hicho? Mungu asema usiifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kisho juu mbinguni. Sasa unatukataze? Okay, sasa tunakuchonga wewe mwenyewe kwanza. Tuone sasa utakachofanya. Tumekuchonga sasa. Usivisujudie. Tusijisujudie. Tunakwenda kufanya nini? Kupiga magoti mbele yake. Usivitumikie. Tunatoa sadaka hapa. Toa sadaka. Tena tunamchonga tamama yako mwenye aliyekuzaa. Na tunafanya nini? Namchonga naye tamweka hapo. Nao mitumbe nao wao wakina Petro tunawachonga sasa. Tumechonga sasa. Unatufanya nini? Yaani wanadamu unajua wanadamu tuna vituko. Tuna vituko kabisa. Yaani kile Mungu anachokiagiza sisi tunafanya kinyume chake. Hata kufanya kama nataka. Usiibe. Ukasema sasa hii hakuna mtu anaiba hapa, ila tunasogeza. Naona. Kwa hiyo hakuna wezi hapa duniani, ila kuna wasogezaji. Wanasogeza. Wataiba. Usisini. Ha, sasa mbona wanaume ni wengi, loke ni wengi, tufanyeje? Mume mmoja, mke mmoja, sema hapana. Mimi nataka wawe watatu, wanne, watano. Yaani chochote ambacho Mungu anakisema, wanadamu wanakwenda kinyume chake. Na ndio maana dunia hii imetiwa unajisi. Wala unyofu hauwezi kuingia. Hata haki nayo hapo kutendeka si rahisi, maana dunia imeasi sheria za Mungu. Usiue, wataua tu. Usimshuhudie jirani yako uongo. Nenda mahakamani uko, wamepanga watu waongo. Kushuhudia nini? Uongo. Usimtabani mke wa jirani yako, sema niko mtu mmoja Zimbabwe akasema kwamba unajua bwana, Mrs. so and so is being wasted. Yaani is being wasted ni kwamba huyu mwanaume huyu hafai kuwa mume wa mwanamke yule, ila sisi ndo tunafaa kwa nani? Kuwa mume wake. Na wasiwasi, ndugu mtazamaji na msikilizaji, pale pale ulipo pale. Wenda mkako natamaniwa bila wewe kufanya nini? Kujua. Na utakapojua utafanya nini sasa?
Mani tagema na akili ya mwanamke. Na kisa usimutamani muke wa jirani yako. Usitamani. Wala ngombe wake. Wala punda wake. Mzee wangu alikuwa na ngombe. Alikuwa anatoa maziwa mengi sana. Na nimemchunga mimi. Sasa ngombe atoka pa chungani huko. Jamaa moja kwa amependa na anatoa maziwa mengi anampenda kwa sababu akamfuata huko kwenye machaka huko akachukua kisu akakata chuchu. Naye akose. Ngombe anakuja nyumbani kuta ana kidonda ile chuchu inaninginia hivi. Moja ameikata. Watu wenye roho mbaya kwa sababu mwasi Mungu. Sema usitamani ngombe wa jana au punda wa jana kusitamani au nyumba yake au chochote alicho nacho jirani yako usitamani. Hizi sheria nayo watu wameiasi. Na kwa kuwa wameiasi dunia imetiwa unajisi. Haifai kuishi. Anasema watu waliosalia. Waliosalia wakawa wachache. Anasema watu wote wameharibika. Laana imeila dunia hii. Watu waliosalia ni wachache. Hao waliosalia ni watu gani? Biblia inasema wazaza kwamba Ufunuo 14 mstari 12. Sema hapa ndipo penye subira watakatifu, hao wasikao habari za Mungu na imani ya Yesu. Hao ndio wamesalia duniani hapo. Lakini the rest wengine wote hawapo. Anasema kwamba wameziasi sheria. Wamemwasi Mungu wa mbinguni. Ningetamani ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali pote pale ulipo, usije ukawa katika kundi la watu ambao wamemwasi Mungu. Usiwe. Biblia inasema hivi kwamba je, dhambi ni nini? Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kwanza Yohana tena 3:8, atendaye dhambi ni wa ibilisi. Mtu yoyote yule ambaye anakwenda kinyume na amri za Mungu ambazo kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 17 anakwenda kinyume kwa kujua au kutokujua, anasema ni wa ibilisi. Maana ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Ningetamani kwamba sisi wote hapa asiwepo mtu wae yote ambaye kuanzia leo na kuendelea asiwe mtu wa ibilisi hata siku moja. Wote tu upande wa Mungu. Biblia inasema kwamba katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 10:11, maana mtu wae yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Anakwote anakuru baadhi ya amri katika amri zile. Mfano tu, basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Maana ungesema kwamba hivi kweli Mungu, kweli Mungu ataangamiza watu wote hawa ambao hawasali siku ya Sabato? Yeye hilo sio tatizo. Sio tatizo. Unaweza kashika sheria zote ukaikosa Sabato tu, mvunja sheria afai. Moja tu. Kumbuka ya kwamba wakati wa Nuhu kulikuwa na watu zaidi ya bilioni 10. Lakini ilipokuja gharika, Mungu aliokoa watu 8 tu. Hana interest ya watu mamilioni ambao hawako tayari kutii maagizo yake. Hana interest hiyo. Na ndio maana sisi tunasihiwa. Tunasihiwa kabisa kwamba tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Uasi wetu umeandikwa kwenye vitabu vya mbinguni kwamba huyu ameasi amri hii. Au ameasi amri zote. Anasema tubuni basi mrejee. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 19. Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa. Zipate kuja nyakati za kurudishwa kwako kwake Bwana. Mungu atupatie Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza, atatupa nguvu za kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu. Haiwezekani kwa mtu awaye yote aliye nje ya Kristo, hamwamini Yesu, hampendi Yesu, eti aweze kutii maagizo ya Mungu. Hilo haliko. Mpaka kwanza mtu amkubali Yesu Kristo, Bwana wetu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu,
Alimwaga damu yake ili tupate kutakaswa dhambi zetu, siku ajapo mara ya pili tuwe miongoni mwa watakatifu. Tukikumkali huyo tu, uwezekano wa kuishi kulingana na maagizo ya Mungu upo na ni mkubwa. Jioni ya leo mimi ningeuza kwamba ni wangapi asema Mungu, kweli maagizo yako, kweli maagizo yako tumeyasoma kwenye maandiko matakatifu. Haya sio maagizo ya mwasomora, hata ni maagizo ya Mungu mwenyewe. Mimi nimesoma tu kwamba Mungu anasema, Mungu nisaidie, wakati bado nina akili zangu timamu, bado nina uhai, bado nina afya, nisaidie niweze kubali maagizo yako na kuyafanyia kazi. Wanaomba namna hiyo, nyosha mkono wao juu, nyosha mkono juu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Bwana uliye hai, muumbaji wa mbingu na nchi, tumejifunza jioni ya leo kwamba dhambi ni uasi, ni uasi wa sheria zako takatifu ulizozitoa kwa mwongozo kwetu sisi. Tumejifunza lakini hatuna uwezo wa kuishi kwa kufuata maagizo yako hayo. Hivyo tunaomba Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu atuongoze, atupe nguvu za kuishi maisha matakatifu mahali popote pale walipo watu wako, katika vituo mbalimbali, vituo vya nyumbani na vituo vya kwenye makanisa. Sikia ombi hilo waliponyosha mkono wao juu, tupatie Roho Mtakatifu tuishi maisha matakatifu, utupatie ushindi dhidi ya uasi ambao ibilisi anaopandikiza ndani ya mioyo yetu. Tusamehe tukienda vibaya, tunaomba kwa ajili yake Yesu, amen. Karibuni kesho, tutaenda kwa somo lingine la pekee kabisa. Mungu awabariki sana. Waendelee kuwabariki wote ambao mnaendelea kufuatilia mikutano hii, na baada ya somo zuri sana leo, nimenyenyekezwa sana. Nimenyenyekezwa sana. Amina. Uendelee kunyenyekezwa hivyo hivyo mpaka wakati ule tunapokaribia nyumbani. Kumbuka unaendelea kufuatilia matangazo haya kutokea hapa Ikulu Mbeya, na kwa namna ya kipekee tutoe shukrani za pekee kwa makao makuu Star Religion pale Mwanza ambao ndio wanatuunganisha sisi. Lakini kwa namna nyingine ya kipekee tupende kutoa shukrani za pekee kutoka vituoni ambako tumeendelea kupokea taarifa mbalimbali, na jioni hii ya leo watu wa Mungu mbalimbali kwenye vituo huko wametutumia picha. Awali tuliwaambia kuhusu mzee Yona Mdende, lakini kutokea Rwensinga kariba tano sokoni pale wanasema kuna kituo wamekianzisha Mji Mwema Ludewa, na tunashukuru sana kwa picha hizo, lakini kwa mrejesho mzuri tunaendelea kupata, bila kusahau Mizani pale Makambako. Na muendele kubarikiwa. Lakini pia tuna kituo cha Butwa SCDA kule Njombe. Naomi Mtemela anasema wanatupata kwa uzuri, anasema watu zaidi ya 10 na watoto 25 wako pale wakiendelea kubarikiwa. Kubarikiwa. Lakini bila kusahau Mahembe SDA Itilima anasema watu zaidi ya 20, ni habari njema, endeleeni kubarikiwa. Amen. Hapo mlipo. Lakini mtaa wa Msonga Geita, James Michael naye anasema kwamba wanatupata kwa uzuri zaidi. Naam. Kutoka Iringa, Harrison Mahembe anasema kuna watu zaidi ya 8 wako hapo na wanaendelea kutufuatilia. Lakini Mwanza, kwa namna ya kipekee sana tupende kuwashukuru kwa mrejesho mzuri tunaupata kutoka kwa Juliana Karege, Gadi Mugasa, lakini David Muyabi. Kwa mfano kutoka kwa David hapa maeneo ya Mwanza Bugando anasema watu zaidi ya 30 wako na wanaendelea kutufuatilia vizuri. Lakini kwa namna ya kipekee tena tunapata mrejesho mzuri kutoka Tukuyu, watu wengi wanaendelea kukutana pale katika kituo chuo cha ualimu, watu wengi wanaendelea kufuatilia kina maeneo mbalimbali. Mungu awabariki sana. Lakini tunaye mwalimu Mafwele amekuwa kipaumbele sana kutuletea salamu kwa habari ya kufuatilia mahubiri haya, endelea kubarikiwa
mwalimu Mafwele kutokea Simiu. Barikiwa hapo ulipo. Lakini kipekee ni mshukuru pia Hadison Mwita, katibu ATAPE Nyanda za Juu Kusini. Ana msemo mmoja, anasema tunaendelea kurindima. Kwa hivyo hii ni mirindimo ya tumekaribia nyumbani. Amen, amen, amen. Na tunapoelekea misho, katika misho kabisa ya mikutano hii siku ya leo, kumbuka nyuma ya kamera amekuepo God Listen Kitomari, yeye ni mwongozaji mkuu, lakini Paul Massa, Paul Massa yeye mpiga picha, lakini mchanganyaji bwana Yohana Benjamin. Kumbuka katika upande wa lugha ya alama tumekuwa na dada Rose, lakini pia dada na Msifu. Kwenye kinanda amekuepo Yusto Alan, bila kumsahau floor manager Jeremiah Joseph S. Pro. Tumekuwa pamoja naye hapa na tunamshukuru kwa namna hiyo. Ewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, yawezekana kwa namna moja ama nyingine umepitwa labda na kipindi kimoja ama kwa namna gani, kumbuka kutufuatilia katika YouTube Matendo ya Kanisa, lakini pia YouTube hapo hapo Coq TV, C-O-K TV. Hapo utapata vipindi hivi lakini vile vilivyopita. Ama labda wewe ndugu msikilizaji yawezekana umeachwa, kumbuka tuna station yetu nzuri 106.5 Big Star FM wako hapo. Lakini bila kusahau Instagram utaandika Kito Mix the one, nawe utatupata kwa uzuri. Lakini pia tuwakumbushe nambari za simu. Unaweza ukatupata kwa kututumia taarifa na ujumbe mfupi kupitia nambari za simu 0620565837. Tumepata taarifa kutoka vituoni, watu wanaanza kujitoa. Endeleeni kutoa mito na watu waendelee kujitoa. Kumbuka taarifa tunaendelea kuzipata kutokea hapo. Ni usiku sasa, tuwatakie wakati mzuri. Kumbuka kama yawezekana kwa namna moja ama nyingine huku tusikia kwa namna hii, basi unaweza kutufuatilia kupitia 96.9 Rock FM kila siku saa 2 kamili, saa 12 hadi saa 2 kamili usiku huu. Tukutane kesho, tuwatakie usiku mwema. Usiku mwema. Naam, bye bye.